Dhambi, when temptation comes, because ile temptation inaangusha watu wengi. Ni sexual sin hiyo. Haujalipa nyumba, mashida ni nyingi. Na sasa kila dhambi ambayo inakuzunguka, mwanaume anakutongoza hapo, mwanamke, hata wanawake wanawaambia mtu. Sijuzi kuna mwanamke ameniambia kama niko na mtu. Ameona nimetoka supao vizuri na Ivas. Sasa nikitoka nimebeba hivyo, nimetoka kanisani, nimebeba vizuri. Alafu wako na gari hapo ananiangalia, ananiona nimevaa suti, ni mwanaume ambaye amebeba ka shopping kazuri. Hata agishono kake rutamuto eja. Anatoa kichwa nje ya gari alafu anaanza kuniambia, "Wewe na modo?" Aliniuliza kama niko na mtu. Sasa mtu huyo tutanegotiate. Mtu huyo nitamwambia niko naye. Nitafanya nini? Kujipa shughuli. The only solution, the way solution ya mtu ndio uondokee mambo kama hayo, ambia jirani yako jipe shughuli. Nyinyi wanaume kuna kwenda na nyinyi wanawake. Unajua siku hizi wanawake wameharibika. Wanainama, wanainuka, wanaingia kwa wanaume wa wenyewe. Na mnasema ati vijana hawana pesa. Ai mwana iti karagwa besha, siku hizi wazee ndio wako na pesa. Ni kweli. Tuko nazo. Kimi usikanyage laini yetu. Pana, wakati my wife alinimuru propose, nilikuwa na nini? Na nilikuwa na guo za kuoba. Si unajua Pastor Kariuki. Alikuwa amenipea, unajua alikuwa mkubwa. Na mimi vile nilikuwa kama kamote. Mimi nilikuwa 1GB. Sasa nilikuwa mkonda sana. Sasa alikuwa ananipea nguo zake. Alikuwa anafaa shati ya XL. Mimi nilikuwa nafaa shati ya small. Shikashingo kalikuwa kadogo. Kadonyere. Sasa akinipea shati, hapa palikuwa panakuja mpaka hapa. Hapa hata ungefuruta utumee mate. Naingia kwa tumbo. Hapa. Maana shati ilikuwa mrefu hivi. Alafu shati yake kwa sababu ni pana, ni kitakin, hapa ilikuwa inakaa hivi. Mmenielewa? Kwa sababu ya vile ilikuwa haishiki mwili vizuri. Trosa kwa sababu nilikuwa akinipea trosa zake, alikuwa anavaa size 34, mimi nilikuwa anavaa 26. Ningefanya nini? Nilikuwa ninaenda ninashikiwa hapa, nashikiwa hapa. Siku moja nilienda kutembea kwa kina my wife, my mother-in-law alikuwa mshirika. Hata sikuwa nimempropose, hata baada ya kumpropose. Nikatembea siku moja, nikaenda nikakalia kwa sofa set. Sasa trosa maana zake zilikuwa pana huyo pastor. Alimenipea, nikikaa, tumakoti wangu tulikuwa tunadunga. Sasa, hapa na hapa palikuwa panashikana, ukikaa hivi. Nikisimama ndio ulikuwa unajua, huyo mwanaume hajavaa skirt, ni trosa. Because nikikaa hivi, ilikuwa inakaa kama skirt. Na nilikuwa kwa sababu kuna mwanaume aliniangalia, mwanamke aliniangalia, mama mwingine aliniangalia, nilikuwa nimeketi. Naona ananiangalia, kimwangalia anaangalia kwingine. Kimwangalia anaangalia kwingine. Agashi ile decorate the cat. Sasa wakati niliamuka akajua wao ni trosa, maana nilikuwa mkonda. Siku hizo ningesalimia msichana hivi, alikuwa ananiambia pendwa na Mungu. Kuna msichana nilienda kusalimia hivi, kusalimia na mkono hivi. Akaniambia na Kikuyu, "We duane ngai we." Na ni maana ya Kenya dire tondu. Praise God, it was. Ni siku hizo, si ni kweli? Sasa kuna mwanamke akikuja karibu na mimi, sina kitu, mavazi ni kupewa. Na ndio nasemanga nyinyi wasichana mjaolewa. Juliet, msiangalie mtu kwa sababu hana pesa. Hii mambo ya kuangalianga tunataka kijana barubaru, ako na mistari miraba minne. Si ndio hiyo? Muna describe physically. Nataka kijana ambao ni black, tall, American height, hiyo smile wacha tu. Wacha nikuambie, mimi sikuwa na smile maana sikuwa na hapa pa kupendeza. Bakini nilikuwa na Mungu mkubwa. Hata wanawake wangenipenda. Sina, lakini saa hii wangenipenda. Kwa hivyo, hii mambo ya kusema wanaume ndio wako na pesa siku hizi, 1, 2, 3, ni kweli. Lakini, your life, precious life, will be reduced to poverty. Huyo mwanaume hata kuoa. Huyo mwanamke hata kuwa sponsor wako milele. Siku moja, hiyo life umejipeana kwake, utakuwa reduced to nothing. Lakini kuna kitu moja, nataka kuambia, free.